waheshimiwa wameshaongea, mheshimiwa balozi kishaongea hapa, Haji, waheshimiwa wote ambao kwa hapa wameshaongea, nadhani waliongea yanatosha kuwa motivation kubwa kwa ndugu zetu wa Tanzania na Warundi wote ambao wako hapa na watakaojaliwa kuja kuona mechi. Kwa niaba ya wachezaji, sisi mpaka sasa alhamdulillah tuko vizuri. Tumepambana mechi ya kwanza ya awali ambayo tumecheza na Namibia. Tunashukuru Mungu kwa kupata hata hiyo pointi moja. Maana michuano kama hii inakunda kimahesabu zaidi. So tunaomba ndugu zetu wa Tanzania na wa Burundi wote ambao wako hapa na ambao wako nyumbani waje kabisa, wachezaji wao tuko tayari. Tutapambana mwanzo mpaka mwisho. Yaani uwanjani tuko tayari kutoa jasho mpaka damu ili tuhakikishe tumepata matokeo ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ametujalia kwa siku ya game, na bila shaka waje kwa wingi watuamini kama wanavyotuamini siku zote. Tutapambana, maana nadhani ndio kauli ya wachezaji, tutapambana. Sisi si watu wa kuzungumza sana, isipokuwa kazi yetu iko kwenye miguu. Itabidi tuonyeshe vitendo kuliko kuongea sana. Lakini tunaomba sana, maana mkiwa wengi uwanjani inatupa faraja na inatupa motivation ambayo inafanya mchezaji anakuwa na nguvu zaidi kuona kuna watu ambao wako ili kuwasupport. Tunashukuru sana. Asalamu alaykum.